kama televisheni msimamo wangu mimi sikubaliane nao. Hata nyumbani kwangu haiwezi kuingia. Wewe mwenyewe shauri yako na wanao. Lakini nazungumza kwa msimamo maulama za kuwalingania watu, na watu wanapata faida, wanarudi katika website, wanasoma, na wengine wamestafidi wakapata faida kubwa, wakajifunza. Hata hao wanaowafunza hawajawahi kuwaona, wakaijua dawa salafia. Lama mambo, ama mambo mengine kama mathalani kuona maredio na television, haya yanahitaji nguvu, nguvu za kimali, nguvu za uendeshaji na maarifa na kila kitu, si masala kukurupuka tu. Kwa hiyo hatuja haramisha mathalani kuona redio au kuona gazeti, hasili hatuja liharamisha. Nguvu ikiwepo na haja kama ipo ya kufanya hivyo, basi fabiha wa ni'ma tutafanya. Kama hakuna nguvu, tutafanya dawa kwa kadiri ya uwezo wetu aliotujaalia Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuna sehemu nyingine za masalafi mambo yote haya yapo. Kwa hiyo watu wanatoka nje ya misikiti kufanya semina, kufanya mihadhara, kufanya hivi, ulinganizi wa viperushi, uandishi wa vitabu, uandishi wa makala, kuandika katika matovuti huko, magrupu mbalimbali, watu wanafikisha ujumbe.